sisi tukiwa Mount Kenya East, sisi tunajivunia hiyo kiti sana. Kwa sababu kutoka uhuru, kutoka wakati ya mkoloni, atu area hii hatujapata kiti kikubwa kama hizo. Ya pili ni kuonye sana hata community ndogo inaweza toka kiongozi. Ya tatu ni pongezi ya wa excellency president wetu. Wetu sana. William Samuel Ruto. Kwa sababu hii kiti ilikuwa ya Mount Kenya na sasa imerudi Mount Kenya tena. Kwa hivyo ningeomba watu wa Mount Kenya wote tusapoti Professor Kithure Kindiki awe deputy. Kwa sababu ule alikuwa tulikuwa tumempenda sana. Lakini sana. Ameongea matope mpaka amefanya community zile zingine siaje kutusukia. Ni kama tuko watu tumejipenda sana. Kwa hivyo sisi tunasupport our excellency president wa kutupatia kiti kuturundusia kiti yetu katika Murima Mount Kenya East. Jambo ambalo tunaweza rifurahia ni ya kwamba maybe sasa mambo ya the temperatures za kisiasa zitaenda chini. Lakini zinaenda chini sisi wananchi wa kawaida tukiwa tunavuna nini? Tunataka president kutoka sasa onwards aanze kutafuta ile manifesto alizunguka Kenya mzima. Hapa kwetu alikuja pale Mountain Breeze akachukua maoni, Embu hatujaona mambo yale tuliyompatia yakifanyika. Tunajua alipita kule Kisumu, Nairobi alifanya. We want to see the actual things happening. Kama tumeunganishwa na Kindiki upande huu, are we ready to lose the Kikuyu friends? Are we ready to lose the Kamba friends? Ni lazima tutafute mbinu ya kumpeleka Kindiki hapa Kikuyuni akubarike. Tutafute mbinu ya kupeleka Kindiki kule Ukambani akubarike. So that by the end of the day, tunaposema he is the senior most person kwa serikali hii, tuwe tunasema ni sisi sote. Sio sisi watu wa East na sio sisi watu wa West.